ya kuwa DJ ulianza wapi na mpaka sasa umefikia? Ah, bwana mimi story yangu ya muziki inaanza mbali sana. Kwa sababu nilikuwa sio producer au sio DJ. Kila kwa sababu alifanya niwe DJ ndio nakuuliza. Wewe ni nani sasa? Eh? Wewe ni nani? Ame wale mtu wa kawaida fiber zangu kidogo kidogo ikapelekea watu tu akashawishi mimi ndio producer. Okay. Biashara kwanza kufanya ilikuwa nini? Ah, bwana mimi nilifanya biashara kibao. Nyingi sana. Mimi nilianza dibaduka wageni watu saji wa hivi. Tuambie msanii gani mkubwa ambaye kuacha elisha na wasanii wengine. Msanii gani ambaye unatamani kufanya kazi hapa nchini Tanzania? Wasingeli wa vipi? Wasingeli amna bandera mtawala. Kwa sababu ndio mchambuzi wa leo. Msanii wa hapa Fredo pengine wa hip hop na nini? Ah, Bongo Fleva pia wapo ambao shamba lao lakini pia mimi wanapenda sana ifike. Nifanye kazi na Mario, Chibu, vitu kama hivyo wanajua. Yeah. Kuna baadhi ya DJ wengi sana wanakuja katika state tofauti tofauti sana. Kitu gani ambacho nikitumia ili kuwa DJ bora zaidi? Ah, kikubwa Bachoko ndio kwa Bachoko alafu kwamba Bachoko mimi na muziki wangu. Na muziki wangu unaweza kufanisha na mtoto mdogo yote ambaye anakuja kwa sasa hivi. Yaani Bachoko na Bachoko Bachoko wale ukiangalia 2023 vitu vingi vinatokea kwangu. Yeah. Nachukua muda gani kujifunza na kutathmini kwa msanii anataka kupiga kitu ya bundo huu, msanii anataka kupiga bundo huu. Ni kitu gani ambacho unajifunza na muda gani unachukua? Unajua bwana ukiwa producer au DJ basi wewe ni mtu mwenye skill ya muziki cha kwanza. Kama una skill ya muziki unaweza kuwa ni producer. So mimi msanii kile studio kwangu ni kimskira wa vemba tuni yake ya vogo. Najua bwana mpige beat gani na mganda wao sana. Kwa sababu bwana una wasanii wengi sana ambao unafanya nao kazi. Na nataka tujue msanii gani ambao wewe hasa unamkubali zaidi. Ah, wasanii mimi na msanii mimi ni producer kwa sababu tunapenda fly amna. Nafanya kazi da yote. Ila napenda kazi nzuri. Ndio maana hata ukifuatilia amna kazi mbovu ambayo imetokea kwangu. Yaani ukiangalia muziki ambao kafanya Bachoko, bora ni muziki mkubwa. Bachoko ni kijamii pia nitakuwa msanii bora kwa kabisa. Kabisa, ni uhakika. Yeah. Okay. Kutoa kwa sababu kwa DJ wote hapa nchini Tanzania, wa DJ wa Singeli, wa DJ ambao wanafanya wito wako ndio upo kwa DJ wote hapa nchini Tanzania. Wito vipi? Alisema kuna wito wako na utoa ushauri gani kwa DJ wengine? Ushauri kwamba afanye vizuri afanye Bachoko anafanya nini kwa muziki wa hiyo. Ili asogee nafasi ambayo yeye niko.